Wapenzi wa Imara TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wale ambao changi imani, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi popote pale mlipo, pamoja na Imara TV. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Kwa ujanja zaidi unaweza kuandika neno hapo Imara TV ili uweze kupata vipindi vyetu vipya kila siku tena venye kuelimisha jamii. Kwenye mai hiyo mko na mimi Pili Juma, mkipenda mnaweza mkaniita Pili Mbongo. Dunia jamani. Naambia usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Wadada, wamama, tunatia aibu. Tunatia aibu kutembea na wanawake wenzetu. Unakuta mama mtu mzima unatembea na mwanamke mwenzio, hata binti tu anatembea na mwanamke mwenzie. Kwa nini? Kwani wanaume hawapo? Wanaume wapo. Kwani tusitembee na wanaume, na wanaume ambao wanaweza kutukidhi mahitaji yetu? Kwa sababu ule mwanamke ambao uko naye pale hana maendeleo yoyote. Hana cha maendeleo atakachokuweza kufanyia eti unasema hii hapa ni faida yangu ya baadaye, au huyu amenifanyia hivi waweze kufurahia maisha. Hapana, bali ni kukuharibia tu maisha vile vile. Unakuta mwanamke, umeenda kwa mwanamke mwenzio, unamfanya kama yeye ndo mwanamume, unampikia, unamfanyia kila kitu. Yaani kama vile vile unaweza kuwa na mwanamume na unakamfanyia mambo yote hayo. Kwa nini tunakuwa hivyo? Naomba tuache hayo mambo. Tumezaliwa na wazazi wetu ili na sisi tuwe na familia, tuolewe, tuzae. Je, huyo mwanamke ambaye uko naye atakuoa? Hapana. Huyo mwanamke ambaye unatoka naye atakuzalisha? Hapana. Bali ni kukuchezea tu. Na kwa nini tunawafuata? Wana nini hasa cha ajabu? Na ningependa kuzungumzia kusikana na hao hao wanawake wanaojitia kuwa wanaume. Kwa nini unakuwa hivyo? Wakati mama yako aidha wazazi wako wamekuzaa wewe kama mwanamke, lakini umekuwa unajifanya wewe ndio mwanamume sasa. Unaweza kumiliki mwanamke mwenzio, bali ni kumharibia tu maisha. Muache na yawe na maisha yake. Acha na yawe na familia yake. Muache aolewe, kwa sababu anapokuwa na wewe, kuolewa hawezi. Anamuona mwanamume kama takataka, anamuona mwanamume kama mwanamke tu. Bali tayari wewe ushamharibu akili. Umesha muingia kilini mpaka anaharibikiwa na kuwa hawezi kusikia la mtu. Sasa wadada, aitha wakina mama wenzangu, bali tunajitia wenyewe mikosi, tunajitia nuksi, tunajirudisha nyuma. Unakuta pale mwanamke unapita barabarani, unakuwa unatongwa vidole. Mmemwona huyo anatembea na mwanamke mwenzie. Inakuwa ni sifa mbaya katika jamii. Sasa ningependa kuwashauri wale ambao wanaojifanya wanaume wakati wao ni wanawake, waache hizo tabia. Kwa sababu wamezaliwa ni wanawake na wanatakiwa wawe kama wanawake, na wanaweza. Ni ile ambayo tu washajitia tu ndani kabisa, kama mimi ni mwanamume, mimi ni jike dume. Hapana. Ukumbuke kama mamako amekuzaa ili uwe faida yake baadaye, ajivunie kuwa na mtoto wa kike kama wewe. Lakini leo hii anakuwa hata akipita mtaani anaambiwa mama wa fulani ule. Si ndio ule fulani asaganaga na mwenzie, ndio nakuwa mama yake. Na mkumbuke kuwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu sio mpaka kwenda kwa mfumo tu. Hapana. Hata kufanya kitendo ambacho kinachomuudhi Mwenyezi Mungu pia hiyo ni shirki. Mfano kama hivyo, nakuta mwanamke na mwanamke mwenzio wanapendana, mwanamke na mwanamke mwenzio tu wameoana, mwanamke na mwanamke mwenzio tu wameishi pamoja, hiyo yote pia ni shirki tunayomshirikisha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hapendi. Na ndio maana nawaambia wale wadada ambao mnaojifanya wanaume wakati nyinyi mmezaliwa kwa wanawake, acheni hiyo mambo. Acheni kurudisha watoto wetu nyuma, acheni kurudisha mama zetu nyuma, acheni kurudisha na sisi wenyewe wanawake wote nyuma. Maana mnatuharibu sana kisaikolojia. Alafu unakuta mwanamke unajigamba mbele ya watu, aidha mbele ya jamii, eti mimi hana pa kwenda yule dada. Yaani nitamfanya kitu ambacho mimi mwenyewe najisikia. Yaani tena yule mwanamke anakuogopa, anakuona wewe kama ndo mwanamume, anakuona wewe kama sijui ndo kitu gani katika maisha yake. Yaani anashindwa kufanya maendeleo yake tikisa kwa sababu yako wewe. Acheni hizo kitu. Na unatakiwa ujenge familia yako pale kwenye, hata ukija kufa wanakuja wanakuhadisia vizuri. Isi watu wanakuwa na kuzungumzia eti yule alikuwa ni msagaji. Inakuwa ni sifa mbaya katika jamii. Ni ushauri tu napenda kuwapatia wanawake wenzangu. Msipende kutembea na wanawake wenzenu.
wanaume wamejaa, wanaume wapo kibao, wewe mwenyewe unaamua tu mtafute yupi, yupi wa kuwa naye na yupi wa kuachana naye. Lakini swala la kusikana na mwanamke kwa mwanamke mwenzio, hiyo yote pia ni shirki. Asanteni sana, toka katika ofisi za Imara TV, mimi naitwa Pili Juma.